Kenya haiwezi. Itahitajika maombi makubwa sana. Hawa hao polisi wapeana pesa. Akuona una basi akwambia haya, panda nini, fare yako ndio hiyo, panda basi. Utamshtaki? Utamshtaki wapi? Mambo ni kuangalia. Mwanaume ni mwanaume, ndiye akaitwa mwanaume. Na mwanaume maumbile yake alivoumbwa ni wa kutoa, ya msaada, ya kupenda, ya mapenzi. Mwanaume ni wa kutoa. Huyu hajazaliwa mama. Mwanaume Kenya ni mkono gulu, ndio maana yeye alisema Kenya ni mkono birika. Nyinyi mwaongelesha na sauti za juu. Nafikiri mambo pale atanipongeza. Wanaume wa sasa kwa vile wenda mbio za shinda hata hizo SGR, wataka wabembelezwe ndio shilingi itoke mfukoni. Lakini kama kazo wangu hapa, kazo ye mwenye akiingia tu atakwambia, bwana mimi ninachoka sana, ni hebu nipeleke pale nikapate vya baridi nitulie. Ah, ujamjulia mwenzako hali? Kazo ukimwambia atakuuliza yeye ni mfungwa. Lakini sasa kwa sasa atakamme akija ama ni mtu wa kawaida akija kama ndio akudeti ama vipi, akija mjulie hali. Ule mdomo wa kike una maneno matamu matamu yatatoka pale, zitatoka zenyewe bila mambo mengi. Mwambie mume wangu umeshindaje? Aya, utarajiwa utakuwa mume wangu. Kukoje huko nje? Kijua kilikuwaje? Mvua imekunyeshea sana. Nafikiri ndakutafutia mwavuli niwe nikikuwekea kwenye mahali sehemu, ukienda usinyeshewe. Aya, mtoa nguo, badilisha, piga viatu rangi, zatoka zenyewe. Lakini hiyo time kizazi cha sasa hakuna. Ukimwambia akupigie viatu rangi atakwambia kweni wewe una mikono. Ah, mama hiyo si tabia.